sifa. Nasema nimeokoka, Yesu ni mwema na Yesu ni mwaminifu. Mahubiri yetu huwa tunakuwa tunapatikana katika YouTube. Ukiingia YouTube uandike Pastor Tabei, uandike na initials PST. Because ukiandika the full name pastor utanipata, uandike na initials PST Tabei, utapata tuko hapo na utapata mahubiri yetu mengi ambayo tumeweka mahara pale ambayo itakusaidia katika jina la Yesu. Na ukifungua katika YouTube channel letu ya Abada Tungai, ninaomba ya kwamba unaweza kusubscribe na itakuwa vizuri na baraka katika jina la Yesu. Ninataka kunena neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu. Na ninataka kuzungumza kuhusu greatest sin. Kuna dhambi ambayo ni kuu zaidi. Na ninapozungumza kuhusu greatest sin, kuna mtu anaweza sema ya kwamba dhambi ile ni kuu zaidi. Huenda ni kudanganya, kwa sababu huwa ninadanganya. Maybe naweza kuwa greatest sin venye wewe mwenyewe unajiambia ni kuhusu dhambi ile ambayo wewe unaifanya na unaitenda. Hapana. Greatest sin ambayo ninataka kuzungumza ni kitu inaitwa forgetting, kusahau. Hakuna dhambi ambayo ni kubwa na ambayo Mungu hapendi kama dhambi ya kusahau. Sema kusahau. Amen. Bwana asifiwe. Na kusahau ni dhambi ambayo haipendezi Mungu. Na ninaomba uandamane nami ufungue katika kitabu cha Deuteronomy, that is chapter 8. Na ninaomba ya kwamba nitasoma mistari michache, but neno langu linatoka katika Deuteronomy chapter 8 from verse 1 to 20. Lakini kwa sababu maandiko yale ni mengi, sitaweza kusoma yote. Nitaweza kusoma nikiskip. Na wewe kwa sababu utakuwa mzuri, utaenda kusoma the whole chapter na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Maandiko inasema hivi, be careful to obey all the commands I am giving you today. Then you will live and multiply, and you will enter and occupy the land the Lord sought to give your ancestors. Remember how the Lord your God led you through the wilderness for these 40 days, humbling you and testing you to prove your character and to find out whether or not you would obey his commandments. 6. So, obey the commandments of the Lord your God by walking his ways and fearing him. For the Lord your God is bringing you into a cool land of flowing streams and pools of water, with the fountain and spring that gush out the valley and hills. Luke 11. But that is the time to be careful. Be aware that in your planting you do not forget the Lord your God and disobey his commandments. Jehovah Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba ya kwamba vile nimesimama katika madhabahu haya na mbele ya watu hawa, ukaweze kunisaidia na ukaweze kunitumia kadri na uwezo wako. Wacha Baba wetu nikaweze kunena neno hili kama vile umeliweka katika moyo wangu. Nalo neno hili liwe na baraka kwa maisha ya msikilizaji wangu katika jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome na kila madhabahu yote ambayo huondoa Mkristo na mwanadamu katika kusikiliza neno lako. Jehova, ninaomba ya kwamba utusaidie tunapo nenewa nawe siku hii katika jina la Yesu. Asante kwa maana Baba wa uzima umetufungua masikio yetu ya nje na ya ndani, na ili tusikie na tuelewe kile unanena nasi siku ya leo. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu, tunaomba na kuamini. Amina. Dhambi iliyo kuu ni dhambi ya kusahau. Na kusahau ni kitu ambayo iko katika maisha ya Mkristo ama katika maisha ya mwanadamu. Na Mkristo ni yule ambaye huwa anasahau wakati amefanyiwa mambo na ametendewa mambo. Na nilipokuwa nina
kupewa neno hili, nikaingizwa mahali pa Mkristo akiwa na shida ambayo inamsumbua. Na ninataka tuingie na wewe siku ile tu moja ambayo ulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linasumbua maisha yako. Ukawa na jambo ambalo lilikuwa linasumbua maybe ndoa yako. Ukawa na jambo lilikuwa linakusumbua katika mahali pako pa kazi. Ama inavyoendelea katika maisha yako. Ninataka nikurudishe nyuma nikuonyeshe wakati ulikuwa na hilo litaji. Uangalie maombi ambayo ulikuwa unayaomba na vile ulikuwa unaenda mbele za Mungu kilia. Mkristo yeyote ambaye analitaji Mungu amufanyie chambo ama amufanyie kitu katika maisha yake. Anakuanga na moyo wa kulilia, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kuvunjika. Akiambia Mungu ninakuomba nikumbuke siku ya leo. Ninakuhitaji katika mahali pangu pa kazi. Na Jehova ukija unitendee mahali pa kazi, nitalitukuza jina lako. Haya ndio yanakuanga maombi ya Mkristo ambaye anahitaji Mungu. Akiwa mahali ambapo amefinyika. Akiwa mahali ambapo amesukumwa kwako. Mimi ni katika doa yake. Uchungu akiambia Mungu nisaidie. Lakini wakati yule Mkristo Mungu amekuja amemwita katika kazi yake, na Jehova anakuwa mwaminifu, anamshukia na anamtendea na anainua muujiza katika ile kazi, mwanadamu anasahau, hakumbuki tena kuna shida ilikuwa. Na kile kinasumbua wa Kristo nyakati ambazo tuko, hatukumbukani yale tulitendewa, tunaonaga yale ambayo hatujatendewa. Ya kwamba kama kuna kitu ulitaka katika maisha yako, na ukawa umefinyika zaidi, na ukawa umefika mwisho, na aibu ikawa imeandamana na wewe, ukamlilia Mungu, ukaambia Jehova nikumbuke, na ukinikumbuka nitakushukuru. Mwanadamu na Kristo ni mtu wa kusahau. Kumbuka siku ambayo ulikia hata gari, ukapitia katika barabara ambao wengine wanapitia, wanafanya ajali zinafanyika. Mtu ambaye alisafiri anaachia ndoa na familia yake asirudi. Na wewe ukaomba Mungu kwa unyenyekevu, ukaambia Mungu ninakuomba ninasafiri, Mungu kinifikisha nitakumbuka kukuambia ni asante. Mungu anafanya yake, anakupeleka, anakufikisha. Lakini unasahau kuna kitu ambayo ulikuwa umeambia Mungu tafanya. Na ndio siku ya leo Mungu akanituma na neno hili na ujumbe huu. Hakuna dhambi ambayo ni kuu zaidi na inaomba Mungu kama dhambi ya kusahau. Na kile kinafanya wa Kristo wengi, maisha yetu inakosa kuendelea, ni kwa sababu hatukumbukani kile tumefanyiwa, tunaomba kile hatujafanyiwa. Nilea sana upate Mkristo ambaye atapanda mlimani na hajaenda mlimani kuomba kitu kingine. Ati ameenda mlimani kuambia Mungu ni asante kwa yale umenitendea. Mkristo haangalii yake nyuma, anajua ya kwamba kutendewa ni lazima. Wapendwa, kutendewa na Mungu si lazima, it is by the grace of God. Jehova kutenda kile ametenda katika maisha yako, kiwe kikubwa ama kiwe kidogo, it is by the grace, ni kwa neema tu. Ni Mkristo mgani atashuka aende mlimani na ameenda kushukuru Mungu kwa yale ametenda? Ameenda kuambia Mungu asante. Kuna siku nilikuita, sikuwa na nguo la kubadilisha, nilikuwa na nguo mbili, nikakuomba uniongezee na ukaniongezea. Aende kuambia Mungu asante. Kuna wakati sikuwa naweza kulipa nyumba, nikakuita ninaweza kulipa nyumba. Aende kuambia Bwana ni asante. Kuna wakati sikuwa na kazi, nikakuita unipe kazi. Wapendwa, hapo ndipo mahali ambapo huwa tunaanguka mtihani. Na jambo ambalo liko ni ya kwamba nilipokuwa ninanenewa kuhusu ujumbe huu, na ndio naona ukisoma katika Biblia katika First Thessalonians
chapter 5 and verses 18. Mahali Biblia inatuambia ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Shukrani na kosa katika maisha ya Mkristo ni kwa sababu ya kusahau. Sika kama ya leo tuambiwa ya kwamba tusimameni tuanze kumshukuru Mungu. According to that verse. Mtu anashindwa ninashukuru nini? Na kuna kitu nataka. Na kuna kitu nataka Mungu anifanyie. Wapendo nimekuja kukuomba kwa jina la Yesu. Jaribu kuondoa mindset yako. Kuwekeanga Mungu ya kwamba yeye ndio wa maana kwako wakati unataka. Lakini wakati amefanya yeye si wa maana. Kuna Wakristo tunavaa Mungu kama gumboot. Wacha kufanya Mungu ni kama gumboot katika maisha yako. Sasa unaona kuna kiangazi hivi, angalia hata jirani yako, niambie kama amekuja kanisani na gumboot. Na ukikutana na mtu amevaa gumboot na hii jua, utajiuliza na huyu mtu shida yake ni nini? Anaweza huyo mtu hana viatu na anahitaji asaidiwe. Ama ile kazi anafanya. Lakini Wakristo wengi tusifanye Mungu kama gumboot. Ninaonaga mvua ikinyesha siku kama ya leo. Kunyeshe mvua hiyo niko na matope. Ladies wanatafutanaga na boots. Wengine viatu ambazo hawezi pata mtu akiona na wakati mvua imenyesha kumejaa matope. Kwa maana najua hiyo viatu si ya wakati huo. Kwa nini huyu Mungu ambaye alituumba tunamvaa kama gumboot ama kama kabuti? Hapana. Wakristo wacheni tuache kusahau na matendo ya Mungu. Na ndio inafanya hatuna shukrani ndani yetu. Ya kwamba siku kama ya leo ukiambia Mkristo ukiwa mbele za Mwenyezi Mungu mshukuru. Anashindwa ni shukrani gani ambao nitarudishia Mungu. Kumbuka siku ambayo ulikuwa mgonjwa. Hakuna mtu ambaye hajawahi guzwa na kwa mwili mahali. Maybe ukaumwa na kichwa. Maybe ukaumwa na tumbo ama mahali katika mwili wako ikawa na maumivu. Ni maombi gani ambayo uliomba? Ukaambia Mungu ukiwa katika maradhi, mahali ambapo mwili iko inauma. Ukaambia Mungu, Jehova niponye. Na ukiniponya nitakushukuru. Wengi wetu wakati Mungu anaondoa yale maumivu na yale machungu. Nilea sana upate mtu akiambia Mungu, ni asante Jehova umeniponya. Na ndio mtu mwingine akaimba wimbo akasema ya kwamba kumbuka Mungu ukiwa na meno, ukiwa kibehoya atakukumbuka. Saa hiyo uko na hii meno ambayo uko nayo that tu. Na maybe naweza kuwa imemngoka bili ya matatu. Unakumbuka yule ambaye amefanya hiyo meno ikue hapo. Na the same yule unahitaji huyu Mungu akukumbuke ukiwa kibehoya. Ikiwa hawezi kukumbuka Mungu saa hii ukiwa na hii afya na hii nguvu ambayo unaweza fanya maso zako vizuri na unasikia salama, unataka the same God ya kukumbuke wakati utakuwa uzeeni? Hapana. Wapendwa, hakuna dhambi ambayo ni dhambi iko chungu na dhambi ambayo ni kuu zaidi kama Mkristo kusahau. Na kusahau ndio imefanya Mkristo siku ya leo amesahau Yesu ambaye ametuokoa. Kuna siku alikufa siku tatu. Siku ya tatu akatoka katika kaburi. Mkristo kile tunafanya sahau. Anasahau huyu Yesu alipatikwa micheredi 39 ni kwa sababu yetu. Alipitia yale yote alipitia. Ikiwa wapendwa unaweza sahau na mambo mengine kama yale. Na ndio naona siku hizi Mkristo kufanya dhambi ni kama kitu rahisi sana. Kwa sababu amesahau Yesu msalabani. Amesahau ya kwamba alipelekwa pale msalabani ni kwa sababu ya maisha yetu. Wapendwa, hakuna kitu ambacho ni kibaya katika hii maisha kama kusahau. Ni vitu ngapi ambazo huwa unasahau? Je, unakaanga ukisumbuliwa na huyu Yesu ambaye aliwepo katika msalabani? Umeyaangalia yote ambayo yalipitia? Wapendwa, tuombe Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu ya kusahau. Kusahau inaleta dhambi.
Na mtu ambaye kuna kusahau ndani yake the revelation Mungu alikuwa ananipea. Hananga heart of thanksgiving. Hawezi kupata moyo wa shukurani ikiwa wewe ni mtu wa kusahau. Kwa maana unaonaga kila wakati hakuna kitu ya kushukuru. Kwa sababu wewe ni mtu wa kusahau. Na kama kuna spirit na kuna pepo imeinuka kwa maisha ya Wakristo ni roho ya kusahau. Na Mkristo ambaye kuna roho ya kusahau, jambo lingine ni Mkristo ambaye anakuanga mechaa manunguniko ndani yake. Hiyo a complain na roho za complain. Huwa na complain 24/7. Kila wakati ananungunika, manunguniko imejaa ndani yake. Kutana na Mkristo kama yule. Kama kuna kitu kimoja tu alikuwa anataka kuambukuna haijafanyika. That one is a very good excuse. Sitaenda kanisa tena. Sikufanyiwa hii. Huyo Mungu sitamwabudu tena. Na ni kitu kidogo tu haijafanywa katika maisha yake. Nitaona huyu mtu ambaye kwa na spirit ya kusahau ndani yake. Ni mtu ambaye hakuwa na seriousness ya kutafuta Mungu. Kwa maana yeye anajuanga Mungu anatafuta wakati mtu anahitaji kufanyiwa kitu. Na wapendo, ninataka nikuambie hii for free. Mungu wako ukimuonyesha unakuanga serious na yeye wakati unamhitaji, wapendwa, Mungu hapatikanangi kwa maisha mayuri. Mungu huyu inafatu mutafute wakati wote. Hivyo ndivyo ambavyo alituambia. Anipe asinipe, bado nitamtafuta. Nimuite akuje akose kukuja, he is still God. Lakini wa Kristo nowadays tunakaa na Mungu ni kama mchezo. Ati Mungu kama hautanifanyia na mimi sitakutafuta. Anasema kuna wengine wengi maelfu ayaweka. So kanisa la Mungu, wacheni kupingane na roho ya kusahau katika maisha yetu. Uambie Mungu kama kuna kitu ninaomba unisaidie. Nisaidie Mungu nisiwe mtu wa kusahau. Na ndio naona story ambayo tumesoma katika Deuteronomy. Akawa kimemea wana wa Israeli. Na anawaambia vizuri msisahau. The same Israelites. You remember walikuwa wamekaa katika nchi ya utumwa 430 years wakimbia Mungu. Huwa wakati mwingine ninasoma the story of Israelites, ninaona Mungu tu atusaidie na turehemu. Can you imagine Mungu mwenye amekaa kililia Mungu miaka moja, 1 year inafika 430 years wakiwa katika nchi ya utumwa. The same God akawasikia. Ndivyo maandiko inasema. Ukienda usome Exodus chapter 3. Maandiko inasema akashukia mtumishi wake Musa. Akamwambia maneno haya, hakika nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Na nimeona vile wanateswa. Akamwambia na ndio nimeshuka nikutume uende uwakomboe uwatoe katika nchi ya utumwa. Uwapeleke mahali ya papo nimewaandalia. Mungu akatembea na wao. Hata kuwatoa mahali ya papo wameteseka.
katika kiwango ya kukata roho. Na kesema Kristo akija anasahau mahali penye Mungu amempa. Ndio Mungu akawaambia msisahau. Na wakati walikuwa katika jangwa, walipolilia Mungu kwa sababu wanataka chakula, hakuna kitu ambacho ni kichungu kama Mkristo akiwa na njaa. Awe na njaa katika ndoa, awe na njaa katika biashara, awe na njaa kwa watoto ama katika maisha yake, anazaa kutoa sauti ya kunungunika. Na wakati walinungunika ni kwa sababu ya njaa, Mungu akawashukishia mana ambao walikula mpaka ikatoka na mapua. Na bado walipokuwa wanatembea wanasahau. Na ndio Mungu akawaambia ukienda usome the whole chapter. Akawaleta akawaambia msisahau mahali ambapo nimekutoa, vita ambavyo nimewapigania, mambo yale ambayo nimewatendea, msije mkasahau. Kanisa la Mungu na wateule wa Mungu, ni mambo mangapi Mungu amekufanyia katika maisha yako? Ni mambo mangapi Mungu amekutendea? Na nesemu yu unaikiwa na spirit ya kusahau. Nimekuja kuencourage mtu siku ya leo, wacha kuona yale ambayo Mungu hajafanya. Jaribu kuona yale yametenda. Ukishukuru kwa yale yametenda, ndio itafungua yale ambayo haijafanyika. That's the revelation. Ukitaka Jehova aende nawe mbali, ebu kuwa mtu wa kumkumbushanga. In fact mpaka unamwambia, "Oh Yesu, asanti. Nilikunywa breakfast asubuhi." Hata kama haukuwa na dalili ya lunch na supper, atatuma malaika na utaipata. Lakini wakati tunaikia, pengine ni talent to one man. Haujalipa. Na ushaanza ku give up. Hata kama ni miezi. Na wale ambao wanalala katika vibanda hawana hata nyumba. Una complain, unasahau tu kwa sababu umelala nje siku moja. Na kile kinafanya unungunike leo unasahau, hizo siku zingine zote umekuwa ukikula. Kwa maana kama haungekuwa ukikula hata haungekuwa uhai. Kanisa la Mungu na wateule, wacheni tusisahau. That is the same Deuteronomy, amerudi nyuma ine mstari wa 9. The same Deuteronomy chapter 4 verses 9. Biblia inasema, but watch out, be careful never to forget what you yourself have seen. Do not let these memories escape from your mind as long as you live. Unawazungumzia, unawaambia kuna
kuna siku nilikuwa nimefinyika mahali na Mungu akanitendea. Vijana mlio katika nyumba, you have your small brothers and big brothers and sisters. Wakati Mungu amekufanyia chabu, jaribu ku pass that memory to someone. Zungumza na mtu. Mwambie kuna siku nilikuwa nimelala kitandani, nimeungua. Na nikaita Mungu. Uanze kuambia kuhusu uzuri wa Mungu. Nyakati ambazo tuko, hatuna watu wa ku campaign for God. Campaign ni iko mwaka unayokuja. Vijana walio ndani ya nyumba ya my sons, tunakuwaga mstari wa mbele ku campaignia kama na fulani na president fulani na MP. Na mwisho wake hata akikupea pesa mingi ni 50. Ama ikiongeza kwa nini? Jesus. Unawaambia na huyu ambaye ako juu zaidi, yeye huwa anatenda. Hivyo ndio huwa anataka. Sisi ndio tuliwachwa wakilishi wa kukombeza, tunaenda kutukimtakasa. Kuhusu usuli wake na ukuu wake. Kampeni wa Yesu Bwana sifiwe. Kampeni wa chama cha maendeleo. Haleluya. Na campaigners wa campaign. Hao ndio wamebaki. Ni nini mewaishia na your neighbor? Kuhusu huyu Yesu. Unajua ni kwa nini haukampeni for Jesus? Ni kwa sababu ya kusahau. Kusahau tu. Jina la Bwana lipewe. Hujawahi ona mtu mwenye anaopewa kitu kinafanyika katika maisha yake, lakini hakumbuki. Anashindwa aje. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni tusikae kama sisi ndio tunafanya mambo yale ambayo yamefanyika katika maisha yetu. Na ndio Wakorintho wa kwanza 4:7. Nikimalizia 1 Corinthians, uone vile natupea jambo hapa. 1 Corinthians chapter 4 verses 7. Biblia inasema 1 Corinthians 4 7. For what gives you the light, the right to make such a judgment? What do you have that God hasn't given you? Ni nini hiyo ambayo uko nayo yenye Mungu hajakupea? Ndio Paulo anatuuliza. From God. Na kama vitu vyote ulivyo navyo ni vya Mungu, why boast as though it were not a gift? Kwa nini ulinge ni kana kwamba sio kipawa umepokea kutoka kwake? Wapendwa na kanisa la Mungu, tusisahau. Tusikue kama yule tajiri. Uende usome, that is Luke chapter 12, uanzie pale mstari wa 16. Luke 12, fungua Biblia yako ndio nikuonyeshe kitu. Luke 12:16. Wakati mtu anasahau, anafananishwa na huyu mtu ambaye yako katika Luke 12:16. Luke 12 kisoma aya yake ya 16. Ni hadithi ambayo huwa tunapewa ya tajiri moja. Na huyu tajiri alikuwa mtu ambaye alikuwa amebarikiwa. Mimea yake ilikuwa imefanikiwa sana. Na siku moja akaamka akajiuliza, ninaweza fanya nini? Ghala zake zote zimewekwa. Zimejaa. Maandiko inasema akajizungumzia yeye mwenyewe. Akasema vile ataweza kutia tao. Kurarua hizi kaa. Na achege zingine kubwa. Na akuwe na nyumba kubwa ambayo ataweka vitu vyake na vyakula vyake. Akasahau mwenye hupeana ni Mungu. Uangalie hili neno vizuri. Wakati huyo jamaa alikuwa na jibamba, kwa sababu alikuwa amefanikiwa sana. Shamba zilikuwa zimempea chakula, yani shida kwake haikuwa kitu. Yeye na shida ni vitu vili tofauti, hapo anajua. Akachinaba na kaanza kusema vile atacheka gharakubwa. Na weke vyakula.
na chigambanga ni shamba yake kwa sababu amenunua. Lakini hii udongo ni ya mwenye kuumba mbingu na nchi. Kenye kina tupea tofauti kukawekwa mtu anunuage mahali pake, because mita ingetoka. Ungesukianga umeenda unapata mtu ameingia kwako anasema kwako ni kwake. Na kwako si kwake. Sasa unaonanga watu wananunuaga maproti. Ndio kila mtu akue na mahali pake. Na yule hana kunakuwa na nyumba ambazo ni za wapangaji. Mtu anakuwa na nyumba yake. Yenye mwingine hawezi ingia. Jamaa huyo akasahau. Akakama nimefanikiwa nimetajirika. Ambaye amenifanya nitajirike. Akasahau ni Mungu. Wapendwa, hata ukitajirika kiwango gani, usisahau aliye juu ndiye amefanya. Hata kama unaweza kuwa na afya miaka yote. Because kuna sometimes mtu anasemanga mimi sigojekangi. Hata ukisikia kahaba kanapitia watu kanawaguzaguza, mimi sigojekangi. Kuna watu wanajigambanga hivyo. Mimi hainionangi, si ati haikuonangi. Usisahau ni Mungu amekuwekea ulinzi. Biashara ukafunga, kuna watu wamefunga. Usisahau, wacha kusahau. Kwa maana kuna wakati mwingine watu wanasemanga mimi ninachua kushika customer, nina pinu, nina ulimi. Si ulimi uko nayo, hata hiyo ulimi mwenye ameweka ni Mungu. Wacha kusahau. Kusahau inafanya na inafukia mtu milango, na inafanya Mungu akose kukupeleka to the next level in Jesus name. Simama tumalizie katika jina la Yesu. Wapendwa, kusahau inafanya mtu akose kupelekwa kiwango kingine. Kuna watu ambao tumejifungia baraka ina warise. Maybe maisha yako haingekuwa mahali unaiona. Kenye kimefanya unazunguka unasagimiti mahali pamoja ni kwa sababu ya kusahau. Wapendwa, kusahau inafunga mbingu. Kusahau inafanya Mungu asikutembelee. Kusahau inafanya Jehova asifanye kile alikuwa amekusudia kufanya katika maisha yako. Mungu atusaidie na turehemu. Apia Mungu, tuombe ombi hili kwa kifupi. Tuombe Mungu atusaidie. Na mahali ambapo tumesahau, Mungu tusamehe katika jina la Yesu. Jehova, tumeona ya kwamba mwanadamu ni mtu wa kusahau. Ni vitu mingi ambavyo tumesahau Jehova Mungu. Tumesahau matendo yako, tumesahau kile umetutendea na mahali ambapo baba wetu umetutoa. Jehova Mungu, ninaomba msamaha siku ya leo. Tusamehe na uturehemu katika jina lako takatifu. Shababori kayarabaganda libazaya likayarabakuteriba litiria rabozi ya rabakuta libazaya. Katika jina lako ewe Jehova Mungu, ninakushukuru baba wetu, ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki Bwana wa rehema kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ninenena neno lako kama vile umeniweka katika moyo wangu, ya kwamba tumeingia katika kiwango ya kusahau na matendo yako, kusahau na ukuu wako, kusahau na mahali umetutoa, kusahau na kila umetutendea. Jehova, turehemu siku ya leo katika jina lako takatifu, kwa sababu kusahau kunafanya ukufungie milango. Kusahau Jehova Mungu kunafanya unakosa kutupeleka to the next level. In the mighty name of our Lord Jesus, we repent this morning, we repent this afternoon. In the mighty name of our Lord Jesus, may you forgive us all our iniquities. In the name of our Lord, shakayara karabaganda. Ninaombea wapendwa hawa na kanisa hili, Jehova, nikikemea roho ya kusahau katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tusaidie tuwe tunaukia kuhusu ukuu wako, tusaidie tuwe tunaukia uzuri wako, tusaidie tuwe tunaukia uaminifu wako. Tuaukie kwa watoto wetu na kwa watoto wa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe na libarikiwe, kwa maana mara mingi huwa tunakumbuka yale haujatutendea, lakini
lakini yale ulitutendea jana na juzi tunasahau. Jehova tumekumbuka matendo yako. Umetutoa mbali, umetupigania vita. Wengine hatungekuwa uhai siku kama leo. Wengine yalikuwa umetupakia kutuangamiza. Lakini Jehova ukatushika na mkono wako wa rehema. Bwana tutasahau tena na ukuu wako na uaminifu wako. Ninabariki wapendwa wana kanisa hili. Ninanena baraka juu ya maisha yao. Ninanena kibali juu ya maisha yao. Uwezo wako uandamane pamoja na wao. Wanapoingia wiki ya kesho Bwana, wawe na wiki njema, wiki ya baraka, wiki ambayo imejawa na nguvu zako, wiki ambayo imejawa na uwezo wako, wiki ambayo imejawa na neema yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza Monday iwe ya baraka kwao, Tuesday iwe ya baraka, Wednesday iwe ya baraka, Thursday iwe ya baraka, oh Friday iwe ya baraka kwao, Saturday ninatangaza baraka, na hata Sunday ninanena baraka. Ninabariki kila sekunde ya wiki hii, kila dakika na kila lisali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapoenda kumaliza mwezi wa tano, Jehova tunakushukuru kwa maana tuwezi sahau mahali umetutoa. Katika jina lako takatifu uhimidiwe Baba na utukuzwe. Ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya ukuu wako. Bariki kazi zao, biashara zao zibarikiwe katika jina la Yesu. Walioachiliwa Bwana uwafanikishe, uwainue, uwape kibali, uwape promotion katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu Baba utakuwa pamoja na watu wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu na muumba wetu tumeomba na kuamini. Amina, shalom, bye bye.